Mtazamaji, moja kwa moja tuelekee Mbooni Boys katika kaunti ya Makueni, ambapo walimu, wazazi na wanafunzi wanaendelea kusherehekea matokeo mema katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4. Na mwanahabari wetu Kevin Silu yuko huko na anatupa taswira mbashara. Kevin, Makueni wanasemaje kuhusiana na mtihani? Hata namuona ndo huyu hapa tu nyuma yangu, maboksi ya shule yako pale nyuma. Nini kinachoendelea katika shule hiyo, Kevin? Naam, asante sana Frida. Kama vile umesema, kweli ni katika shule ya Mbooni ambao ni ya wafulana hapa katika kaunti ya Makueni. Na kama vile ulivyouliza, ni kwamba maboksi ambayo unayatazama nyuma yangu ni wanafunzi wakianza kuripoti siku ya kwanza katika shule hii. Na hivyo basi tuzame kabisa katika matokeo katika kaunti ya Makueni, na ambapo shule hii ya wafulana ya Mbooni ni mojawapo ya shule ambavyo zimefanya vyema katika kaunti ya Makueni, ikiwa ni shule ya kaunti kulinganishwa na shule zile zingine ambazo ni za kitaifa. Na katika kaunti ya Makueni ni kwamba shule hii kutoka mwaka wa 2011 ndio waliweza kupata alama ya A ambayo haijaweza kuondolewa, lakini mwaka huu wameweza kuwa na alama za A mbili ambazo imekuwa ni changamoto kwa miaka kadhaa ambayo imepita kutoka mwaka wa 2011. Hivyo basi mwalimu mkuu wa shule hii moja kwa moja atatueleza labda siri ni gani ambapo tumetazama karibia karibu mwalimu mkuu. Tumeona kwamba kutoka mwaka wa 2011 shule hii haijaweza kupata alama haa, lakini mwaka huu umeweza kupata alama haa mbili. Labda siri ni gani? Asante sana. Siri tulionayo kwanza kabisa ni wanafunzi kuwa na nidhamu. Wanafunzi wetu kama vile wanavyo ni wanafunzi ambao wako na nidhamu ya hali ya juu sana. Tunahimiza kwamba wanafunzi wetu wakuwe honest in what they do, and it is honesty that brings about this kind of performance. Tunasema for the first time since 2011 tuko na airplane 8, 8 airplanes na 21 air miners. Hiyo ni bidii ya walimu kushikana na wazazi na wanafunzi. Na labda mlikuwa na wanafunzi wangapi na wangapi wameweza kupasi kwenda chuo kikuu? Jumla wanafunzi waliofanya mtihani mwaka uliopita ilikuwa ni 312, na katika hao wanafunzi 312, 209 wamefuzu wakiwa na alama ya C ama C plus, ambao wanaenda percent of the class. Naam, asante sana mwalimu mkuu. Tuzungumze na mwanafunzi ambaye amewasili hapa, alikuwa anasomea katika shule hii. Labda ulipata maki ngapi na labda siri ni gani ya kupata maki hiyo? Nilipata alama ya A ambayo imepunguzwa. Na siri yangu mimi ni kutoka tuingie kidato cha 4, mimi nimekuwa natia bidii sana. Japokuwa kumekuwa na changamoto nyingi, mimi nimejaribu sana na nimefuzu. Labda hiyo ndio uliweza kuwa unatarajia kupata ama labda umepungua umeongeza? Mimi nilikuwa natarajia kupata hiyo tu. Naam, ni katika shule ya vijana katika kaunti ya Makueni, shule ya vijana ya Mbooni, ambapo tumekuwa tukizungumza na mwalimu mkuu katika shule hii na pia mwanafunzi aliyefuzu na kupata alama ha iliyoondolewa. Hivyo basi moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni, shule ya wafulana ya Mbooni, sina la ziada Frida, ila kukupa usukani wewe. Naam, asante sana Kevin Silu, mwanahabari wetu wa Makueni, huyo akiwa katika shule ya Mbooni katika kaunti ya Makueni.